Virenda ni Oh. so ndio njia wana master ya sawa wana master ya Simon how much? Na mnakuanga na coaching mtu mwenye ajui kuswim akitaka. Sasa coaching how much? Anacharge ngapi? Kikuyu Homestead. Mimi naitwa John. Yeah. Tawakaendi huku. Tangalia Village then Park. Then tumalizie huko Galati. Okay. For instance, this is the Kikuyu Homestead. Remember in tradition, mostly polygamous was mainly practiced. Nikisema polygamous is that here could marry many wives. For instance, here in Kikuyu, in the Riguanga, the father's heart. Then here we have the first wife. Heart. Then that there was the second wife. Heart. Then for the boys. That was for the boys. Yeah. Then hapo nyuma kulikuwa na the granary. Remember the first wife. Ndiye alikuwa anapewa authority zote. Tuseme mzee kama mzee yuko. First wife ndiye alikuwa ana act like the hand of the family. Ndiye alikuwa ana act like the queen. Na ndio pia remember haikuwa must though hapa tumejenga nyumba mbili. Haikuwa must mtu anaoa bibi wawili pekee. Kuna wengine uko unapata watano ama zaidi. So bibi wa kwanza ndiye alikuwa na authority zote. For the other wives. Or the other wives. Yeah, so that why ukiangalia nyumba zake, nyumba yake ni tofauti sana na hizi zingine. Naweza angalia tu, si ndio? Hata ukiingia tu. Huko ndani kuna different versions. For instance hapa, this was the waiting room kama ya wageni tu. Mkisi wageni wakuje walikuwa wanatulia hapa kwanza. Yeah. Then this one ndio ilikuwa jikoni. Yeah, sio hizi ni jiko. It's not a game, it's a rich thing. Muratina. How much? Sawa. Original Muratina. Unajua kuna wale they sell Muratina but it's not original. Original. Then this side. This was the gas. Remember in tradition, the gas walikuwa na pamoja na mama. Ya nyumba ya mama. Yeah. Then inside the gas. Na hapa ni kitchen. Tini moja. Kama watatoshea okay. Oh, here. But then unajua till to date kuna wenye wana practice because of wrestling.
Hiyo kuiba. Wote imeisha. Yeah. Yeah. Hata nione hizi zingine vile zinakaa ndani. Oh, kuja hizi villages. Tuanze huku. We follow the guide. Yeah. Kikuyu, Kamba, I mean. Remember, Kamba and Kikuyu, they are all Bantus. So many things were common. Just the difference in iko hapa na from the Kikuyu is that in Kamba we have the married sons at. For instance, tuseme hii familia iko na vijana kaa 10 na watano ndio wameoa, watano wengine hawajaoa. Hao watano wenye wameoa walikuwa nakaa pamoja, wenye hawajaoa pamoja. So for instance, hiyo ndio iko nyumba ya married sons. Then for the boys ni ile wenye hawajaoa bado. Yeah. Then remember the main activity of Kamba was here long distance renters. So though hata kama walikuwa wanafanya farming ile tu kidogo. That why unapata granary iko nje. Walikuwa wanatengeneza granary yao ndani. Yeah, but hapa tujajenga. So walikuwa wanatengeneza ndani ya nyumba. Okay. Yeah. Hiya, do you know ya Makamba but hiyo nimelearn for the first time ya granary. Granary yao mostly wako wanatengeneza nje. Wakaweka huko ndani. Si nyumbani kwa Kamba wako wanafanya farming sana. Yeah, sure. Wangeitengeneza kubwa. Pata kunika. Hata Meru, bebe nini Meru? So unapata Meru na Kikuyu ni kati the same. Wewe Meru. Ulikuwa na watoto. Unajua kwanza hii ina attract watu juu ya crocodile. Kwanza ukiona hiyo nini? This is for the Teso. Yeah. Teso community. Remember the Teso are Kushites. In Teso. Teso mainly walikuwa na reef in union. Watu wao unapata the granary iko katikati. Granary iko katikati inamaanisha yani tuseme wamevuna kitu yao yote walikuwa naweka hapo kwa granary, then they share among the family members. That why the granary iko katikati. So kama ni food wamevuna tutakuja hapo wanashare wote. They share among nini kila mtu kwa village. Ama kwa family. Yeah. Kama ni fundi wamepika inakuja hapo wanasavia hapo wote. Okay. That why the granary iko katikati. Okay. Yeah. Mwenye alianzisha hiyo conservative alikuwa anafanya kazi huko Meru National Park.
unatembeanga my friend ndio uone wanyama. Si Na rahisi. haya wanyama wamejaa huko ni giraffe. Giraffe. This is for the carriaging. Ukiangalia encouraging iko tofauti sana na hizi community zingine. Ndio kwanza hapa nyumba ni mingi. So walikuwa naishi watu wengi. Number 2 ukiangalia nyumba ya the first wife. Iko na 2 doors. Yeah. Actually I've noticed that, then I'm wondering why 2 doors. And kuna reason. Okay. In carriaging walikuwa naishi pamoja na grandfather. So hii ilikuwa nyumba ya grandfather. Then nyumba ya husband. First wife, second wife, married sons. The boys. The reason why nyumba ya the first wife kuna milango mbili that in carriaging remember tuseme kuna kesi yani imetokea between the husband na wife. Na sasa mmeamua kusolve the case. Si kuna wale watu watakuja kutoka side ya wife na ingine side ya husband. Ndio wasolve hiyo ni ongea wasolve hiyo. Au wale wazee. Ndio? Yeah. Now tuseme kama wazee wenye wamekuja from the side of the husband wanaingilia mlango au ingine wanaingilia ile ingine. Yeah, then ndio wapatana katikati. If watasolve the case they exchange the doors. Unatokea ile mlango yenye mko kujia. But kama mta agree unarudi ile mlango ulikujia bado. Oh. Yeah. So that is the main reason. That was the first wife's heart ilikuwa na 2 doors. Yeah. Then number 2 is that si kulikuwa unafanyika FGM. Na the circumcised house ilikuwa naka kwa the first wife. Na tuseme baba yake alikuwa anataka kutembea huko. So kama anatumia mlango wangetokea ile mlango mwingine. Ndio ile heshima. Hiyo kitambo ilikuwa heshima. Heshima ilikuwa the most ilikuwa kitu ya kwanza. Yeah. Okay. Uko nasikia si unapatana na kama wewe ni kijana ukiona si mama yako kwa umbali unaingia akichaka kwanza. Kwanza huwezi patana naye direct. Ndio heshima. Yeah. Watu wa karibu kweli. Okay. Yeah. So then ukiangalia hizi nyumba zote hiyo aliko juu, si ndio? Hizo zote. Ilikuwa na reason number 1 inaonyesha the main room of the house. Then ilikuwa inaonyesha that the owner of the house bado ako alive. In case akufe alikuwa na ng'ombe na kifrati. Okay. Yeah. Na mbona hapa sijaona granary? By the wakale walikuwa wanatengeneza granary. Yetu ilikuwa hapa ni ilibomoka. But itafanywa repair. Yeah. So initially the Kalenjins were farmers. They were farmers. Yeah, mostly walikuwa na granary kubwa sana. By the nilikuwa naangalia kwa Karenje hapa na mbona hapa kuna granary. Sisi tulikuwa farmers. Yeah, lakini so ni kutoka ilitoka. Tunawanini ndio huko. Okay. Luo Homestead. This was for the Luo community. Naangalia kwa Luo nyumba ya the first wife kuna wenye nakaa, si ndio? Kuna wenye nasamanga iko na balcony. Nasamanga ni condo. Yeah. Unasema ni nini? Mimi nikiangalia naona ni kama inakaa ni corridor. Yeah. But ni condo. Wacha tu assume ilikuwa balcony za kitambo. Balcony ya kitambo. Yeah. So hiyo balcony inaonyesha that the Luo they are primed. Hiyo kiburi yao sasa imeanzia sasa. Kutoka kitambo ilikuwa. Hapa kitambo ilikuwa. Hata wewe unapata hiyo nyumba ya the first wife ilikuwa inatengenezwa hivyo. Okay. Yeah, just the main reason why ilikuwa inatengenezwa hivyo ni hiyo the primedness. Kujionyesha tu. So ni ya looks, yani kuonyesha first wife, because I can see first wife heart is different to the second wife. Second wife haina hiyo balcony something. Kuonyesha hiyo ni special. Okay. Yeah, then ilikuwa inatumika number 2 tena in case tuseme they are keto atoshi kwa hii shen. Wengine wangeingia huko. Wanafungua huko. Kwa kona sawa kwa the corridors. Okay. Then in Luo tuseme the second wife akona wageni.
au wageni wakikuja direct waende kwa the second wife. Aha. Wanakuja kwanza kwa first wife, Aha. ndio wanatulia hapo. Aha. Then the first wife ndio anarad the second wife, then second wife anakujia wageni wake. Okay. Yeah. So the first wife alikuwa na authority zote yani. Aha. The powers. All the powers. Yeah. Then hapo ukiangalia nyumba ya mzee ilikuwa inakaa huko nyuma. Aha. Hakuwa anataka kusumbuliwa. Anakaa huko mbele. Unajua hii tukifanya, kuna kitabu tulifanyanga, sijui kama ulifanya kitabu ilikuwa inaitwa ya Akoko. Nilikuwa nasikia brother wangu akisema. Kufanyanga hiyo. Mimi sio soma hiyo. Ilikuwa na hizo traditions za Luo sana. Pia walikuwa na granary. But iko nyuma. So they were both, they had kettles and also they were farmers. Ni kulisha. So unapata kuna wengine wanafanya part of farming kidogo, wengine kidogo. So combine. Kuna activity mingi. Na sasa hii, because I can still see the nini, is it the same na Kalenjin? Hizo ziko kwa heart juu. Yeah, hiyo yenye nimewaambia nini? Yeah. So the main reason kwa family zote ziko hivyo. Ni kuonyesha they were alive. The husband is alive. Mijikenda. Mijikenda hearts so funny. Kuna walikuwa wanakaa kwa nyasi. This is for the Mijikenda community. Remember Mijikenda are also Bantus, mostly are found within the coastal areas. Yeah. So mostly Mijikenda wanapatikana huko Mombasa. So this one is called the watchtower. Mostly hao wasee ndio walikuwa wanatulia hapo juu, wanapanda hapo juu, wanatulia hapo. Na si unaona iko juu na mtu akiwa juu anaona mbali. Yeah, number one, so ilikuwa inatumika kuona, tuseme kuna wageni wanakuja wanaonea mbali. Then ndio wana alert wengine. Number two, tuseme kuna enemies wanakuja kuwataka. Ukiona unawaambia. Then the main activity of the Mijikenda was hiyo kutengeneza hizi mbinzi kwa mikono. So this one was their workshop. So walikuwa wanatulia hapo wakitengeneza. Yeah. Then pale nyuma ni the husband hut, first wife, second wife, and the sons. Na hii ni cattle shed. Cattle shed. Yeah. There were pastoralists too. Yeah. Okay, in Maasai. Mostly nyumba za wanawake ndio ziko complete. Iko na decent. Remember, Maasai, the main activity ya Maasai ni pastoralists. Yeah. So na wenye wanataka kuishi ni wanaume. So unapatanga wanawake ndio wamebaki ndani. Hata wao sasa nyumba za wanawake ndio ziko kwa gate, wanaume wakuangi most time. Ndio wanawake watumia kuwalikamu. Yeah. Na ndio wanatarisha boma sana sana. The wives ndio walikuwa wanatengeneza nyumba za Maasai, in Maasai community. The female ndio wanaunda nyumba. Yeah, ndio walikuwa wanaunda. Na walikuwa wanaunda kutengeneza mkutumia. Na cow dung. Yeah, so hiyo maudhi ya ng'ombe ndio wanatengeneza. But this one tumetumia simiti ndio rusted on. Unajua mosi inakuanga for education purposes. Kwa hivyo, so it is not the original, like it is not the way originally they were constructed using the cow dung. Yeah, the rust. Okay. Sasa wacha nione vile inakaa ndani.